Mimi nataka niwaambie, maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. So hiyo maneno ya maandamano imefika mwisho. Jama yao ni kuleta maandamano, and I will not allow them. Do me a favor, shut the fuck up. Takbir! Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuesday, tunarudi uwanjani. If you die, there's nothing to fear. Why? Because you either go to heaven or to hell. There's no other option left. You must fight. You're going to fight everywhere and anywhere until the finance act is redeemed.